imekuwa ni tatizo lakini likapatikana. Kwa hiyo waliapply kulipata goli lakini kwenye kufanya marking kumekuwa na zero hicho ambacho alikizungumza mwalimu. Unaweza kuona nafasi ambayo ana enjoy Aluna Nionzima akiwa na mpira. Unaweza kuona nafasi ambayo ana enjoy iwe Msuva, Tambwe, Msuva Ngoma, ama Donald Ngoma. Kwa hiyo dhana ile ya kusema tunacheza toto football inakuwa inapotea. Eneo lao lakini bado wanaonekana kuwa na watu ambao wame, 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 wanalila